Sisi baba yangu wako na ship, tulienda mpaka China na tukarudi na siku moja. Tulienda tukaona jetili. Baba yangu anaweza shoot watu 10 na mkono mmoja. Yaani mnoma. Yaani mnoma. Tulikuwa mpaka tunasim kwa volcano, kwa moto. Oh no! Nika noisi, kwa hivyo mnyamaze, sawa? Hadi mimi sina story. Mnyamaze. Leo siki mzazi wa Peter naona kuja mapema. Letisha anga kataenda kukemewa. Bocha kwanza nikachekere. Mzazi wa Peter anakuja mapema. Mimi wangu najua atachelewa. John endelea kusema atachelewa. Wako ndio naona kuja mapema. Wacha utakuja kuniambia. Johnny, mzazi wako anakuita. Na amesema uharakishe, ameshafika. Kai, ati ameshafika, mako, mimi nimeuawa. Oi, kai yake simnisaidie. Wewe mimi nimeuawa. Oi. Kai, nganda fanya nini? Oi. Kai, ameshafika mbona? Mbona amefika aje? Amesema uharakishe. Uharakishe. Mzazi, Johnny amekuwa akicheza darasani. Hadi kuchapa amekuwa akichapa students wenzake. Sasa tumewaita hapa Juni Academic Clinic. Sasa ujue wenye utadili na yeye. Yule kijana amekuwa the most indisciplined. Please, teacher, usiniseme, tafadhali nisamehe tu. Please, one more chance, aki. Stawirudia. Mzazi, adi tukiongea kuhusu nini? Umeona venye amevaa? Na ati amekuja nini, academic clinic. Mtoto anafaa kudiscipliniwa. Adi, sisi tumemchapa, tumechoka. Sasa tumeamua wewe ni utamdi indiscipline sasa. Kijana, unaenda wapi? Bila tu hizo assignment hapa. Ndio hiyo assignment yako. Hadi wewe kijana samani. Nenda kucheza huko mchezo shule.
Mam, ndio nimefika, nimetoka shule. Ndio nimefika. Nanuka, kuyuka shule mwagangi. Uwe disike mwenye maongea na bezi na mwenye nanuka mdomo. Mimi niliona ukiweka tulieka na wewe. Nilikuwa kwambia eka pale pale. Acha nikupee hiyo wana hawa. Nirudi. Mimi niliona akiweka pale. Hapa. Hapa sizioni. Sizioni hapa. Ujia na zakona yaka upu mazitabu.